Waida, ebwana naitwa DJ Mack, naitwa G Machine. Leo naleta kitu wanakiita Robert the Bruce. Ebwana huyu alikuwa ni moja kati ya watawala ndani ya nchi ya Scotland. Hadithi inaanzia kipindi fulani katika utawala wake. Basi alipata kufanya mengi makubwa, lakini kabla hajauchukua huo ufalme, alikutana na mambo mengi sana. Alikutana na watu ambao walikuwa hawahitaji kabisa achukue ufalme. Ewana kitu nguvu ya hapa kutoka ndani idara ya Arch Production unaipata kule Zanzibar baada ya media, pamoja na kwa James Madividi ndani ya Mbeya, anapatikana zile pande za Kabwe njia kuelekea Soweto. Mwaka 1306, kifo cha mfalme Alexander wa tatu kiliweza kuacha nchi katika mazingira magumu katika utawala. Kulikuwa kuna mtu ambaye anastahili kuchukua utawala. Kwa hiyo basi vikosi vingi viliungana mpaka na Scotland, iliungana na Waingereza kuhakikisha kwamba wanamtengeneza mfalme atakayeweza, na ndipo walivompata William Wallace. Kwa mara nyingine tena Scotland ikaweza kuangalia watafanyaje, na vita ikaanza kuingia katika nchi kutokana na kumuingiza mfalme ambao wengi wao walikuwa wajempenda, ambaye anaitwa William Wallace. Makawaidas, tunamaliza kama hivi. Achichi. Wind blown shores where the mighty eagle